Ni wasalimu asubuhi ya leo katika jina lake Kristo hamjambo. Niseme kwamba asubuhi ya siku ya leo niko na maji yake Mungu na ninamshukuru kwa sababu ya neema yake. Bwana wetu asifiwe sana. Kuburudika mbele zake Mungu ni jambo ambalo ni la faida sana. Bwana wetu asifiwe sana. Siku ya leo kuna neno ambalo ningependa tushiriki pamoja nanyi. Hata tunapoendelea katika wakati huu na tunapoendelea katika kipindi hiki cha because we are in the second season of the year 2022. Kama ujasa, kama ujakumbu, kama kwa njia moja na nyingine umesahau, we are in the second quarter of the year 2022. Na nimeweza kufahamu kwamba tunapokuwa na majina, majina yanatusaidia na kutufahamisha, kutueleza safari ambayo tumeitembea, tumeitembea namna gani, ni wapi tulikosea, ni wapi hatukufanya, ni wapi tulisahau kutia bidii. Na after that baada ya kujibiza maswali haya, tunaingia katika kitengo kingine cha kusema from now hivi ndivyo kitakavyotembea. Bwana wetu asifiwe sana. Na nashukuru Mungu wangu kwa sababu ya kutuleta mahali ambapo tumefika. Na yeye niendeleza. Siku ya leo ningependa tujikumbushe ujumbe ambao umeupatia kichwa the other side of prayers. The other side of prayers. Ujumbe ambao tulikuwa tukitazama tukaangalia tukakubaliana kwamba prayers works. Na tukaangalia mitazama mifano minne ama mitatu ama minne ambayo inadhihirisha kwamba maombi yanafanya kazi. Bwana wetu asifiwe sana. Zima ufahamu hivyo. Prayers works and also prayer is work. Bwana wetu asifiwe sana. Ni it drains. Na siku ya leo ningependa tutazame kichwa ujumbe ambao nimepatia kichwa the other side of the prayer, the other side of the prayer. Na ni vema nikufahamishia kwamba wakati mwingi tunaponena ama unaposikia jina maombi hata prayer, kitu ambacho kinachoingia katika mawazo ya watu wengi ni kwenda kuitisha. In most cases hilo ndilo ambalo utakapolipata limeingia katika mawazo ya watu wengi. Na watu wamefahamu hivyo ya kwamba tunapohimiziwa kwamba tuje tuombe ni kama kwamba tuko na mahitaji, ni kama kwamba na mtu mwingine akionekana yeye anaomba siku baada ya nyingine, watu watamkejeli na waulize, je, jamaa huyu kwani siku zote ana shida? Bwana wetu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu the view ya maombi imekuwa twisted na imeonekana kana kwamba ni mahitaji pekee yake tunayoenda mbele zake kuyapeleka. Bwana wetu asifiwe sana. Ni haja zetu tu tunapozoenda kuzipeleka. Lakini pia ni kuambia kwamba prayer is a principle in the kingdom of God. Prayer is a principle in the kingdom of God that opens the door that is called receiving. Prayer is a principle. Na ni vema kufahamu ya kwamba kwa sababu ufalme ni mamlaka, ni serikali, na katika serikali yoyote kuna vile protocol na mambo yanafanyika na yanatendwa. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hivyo ni vema kufahamu ya kwamba katika ufalme wa Mungu kuna na kanuni ambayo inaitwa maombi. Kanuni inaitwa and principles in the kingdom of God, they are keys. They are keys to open various doors in the kingdom. Na diposa, Yesu anapowafundisha anasema ya kwamba in the book of Matthew chapter 7:7, ask, seek and find. Wherever you ask, you will receive, yes? Whenever you seek, you'll find. Whenever you knock, so until you knock the door will not open. Bwana wetu asifiwe sana.
Kwa hivyo tuweza kushinda pale nyuma tukilia na tukilia tukisema ya kwamba Mungu hajafika, Mungu hajatutendea, lakini kumbe ni sisi hatukuchukua hatua ya kwenda kuomba. Bali pengine Biblia inasema namna gani hamkupata. Kwa nini? Kwa sababu hamkuomba. Bwana wetu asiwe sana. Kwa hivyo ni vema kufahamu ya kwamba maombi, prayer is a principle in the kingdom of God. Na kwa sababu ya dhana hiyo watu wamekuwa nayo ya kwamba maombi ni watu wanaenda kwa sababu wako na mahitaji sana, wanaumia sana, wako na changamoto sana, utapata ya kwamba na wewe ni mshuhuda pamoja nami, most people will be found at a place of prayer when they are in need. Is it correct? Wakati ambapo mtu kwake kunachomeka, wakati ambapo anako na changamoto, wakati ambapo kuna dhoruba, wakati ambapo kazi isimami. Hata ushasikia watu wengine wanatuambia kwamba tushikane mikono tuombe ili Mungu anibariki na kazi, na anapofunguliwa na milango na anapopata kazi, jamaa huo hautamuona mara tena. Am I right? Hiyo inadhihirisha kwamba watu na sisi nikiwa ndani ya kikundi hicho cha watu, sisi mwanadamu amechukulia maombi ni kama nikitaka kubarikiwa ninakimbia, Bwana nibariki, Bwana nifanyie, Bwana nifanyie, the moment I get endelea na shughuli zangu. Bwana wetu asifiwe sana. Until such a time nitapata changamoto nyingine. But prayer is not supposed to be like so. Bwana wetu asifiwe sana. It's a key ambayo siku zote tunastahili kuwa tumeibeba. Ni ufunguo. Na nimeamua nikuambia kwamba maombi, prayers has many aspects, has many dimensions, has many aspects. So asking and receiving is one aspect of the prayer. But we also have another aspect, na nitakutajia tatu, alafu tuingie katika sehemu hiyo nyingine ya maombi. One aspect of the prayer, it is a platform of fellowship with the Father. It is a platform of fellowship with the Father. Ya kwamba mimi nimefika mezani sio kwa sababu ninahitaji, sio kwa sababu napitia katika changamoto, sio kwa sababu mimi ni mgonjwa, sio kwa sababu jamii yangu ina yumba yumba, sio kwa sababu biashara yangu ina yumba yumba, la hasha, bali nimefika mezani katika ofisi yake bingu ya Mungu wa binguni ili tuwe na ushirika na yeye. Bwana wetu asiwe sana. Siku anahitaji lolote, siku ana jambo lolote, na inene kezu kitazama maisha yangu yanaendelea vizuri, lakini at such a like time, hapo ndipo nimepatikana mezani mwake Mungu katika ofisi ya binguni tukipatana na ushirika na Mungu wetu. Bwana wetu asiwe sana. That is another aspect of prayer. Pali ambapo tunastahili kuenenda tu kakuwa na ushirika. Na ni vema nikufahamishia kwamba Mungu wetu, our God is a God of fellowship. Ni Mungu wa ushirika. Ni Mungu anayependa ushirika. Na hiyo inadhihirishwa vizuri katika kitabu hapo, in the book of Genesis. Anasema akasema ya kwamba he used to visit the man in the garden of Eden in the cool of the day to have fellowship. Kuja kwa sababu ya jambo lolote lingine lote, ila alikuja ili awe na ushirika. Bwana wetu asifiwe sana. Hata kwa mfano, rafiki yako akikupigia simu akuulize ya kwamba anapozungumza alafu akwambia kwamba sikuwa na haja yoyote, sikuwa na hitaji lolote, nilikuwa tunataka kukujulia haja, how do you feel? Very good. What about our Father who is at heaven? Tunapoenda ofisini mwake, Baba nimekuja. Sijakuja kwa sababu ni mamzigo, sijakuja kwa sababu ni mahitaji, bali nimekuja tuwe na ushirika pamoja na wewe. Bwana wetu asifiwe sana. Having fellowship.
na jambo hilo la ushirika na Mungu Baba likadhihirishwa sana na Bwana Yesu Kristo mwana wa Mungu, kwa sababu alipokuwa hapa duniani Biblia inamanakiri mahali pengi sana ikisema ya kwamba he often withdrew to lonely places for fellowship with the Father. Mara nyingi aliondoka, akaondoka katikati ya umati, akaenenda pahali ambapo ni faragani ili akawe na ushirika na Mungu Baba. Bwana wetu asifiwe sana. How many times have you ever gone in the presence of your Father specifically to have fellowship? Haukuenda kwa sababu ya school fees, haukuenda kwa sababu ya kazi, haukuenda kwa sababu ya biashara, haukuenda kwa sababu ya huduma ulionayo, haukuenda kwa sababu ya magonjwa, haukuenda kwa sababu ya watoto, haukuenda kwa sababu ya doa, lakini umenenda katika ofisi yake Mungu specifically to have fellowship. Bwana wetu asifiwe sana. How many times? Usinijibu, but just take stock. The Gospel of Luke, it records more than any other gospel the place of prayer in the life of Jesus. The gospel may record almost over 9 times. Ikithirisha kwamba, ikimuonyesha, ikipaint a picture ya Yesu anayeomba. Ya Yesu anayeomba. Kudhirisha kwamba huo ulikuwa ni mtindo wake. It was his lifestyle. Bwana wetu asifiwe sana. It was his lifestyle. Na let us go in the book of Mark, Luke chapter 22. Luke chapter 22, verse 39. There is a keyword there I would like us to consider. And then you ask yourself, and also I ask myself. Verse 39, nasema namgani? Jesus went out as usual. Biblia yako imetumia jina gani? Yangu imetumia jina as usual. Do we have another version? Yes. As custom. Tabia yake, as custom. Mtindo wake. Do we have another version with a different word? Yes. So, inadhirisha kwamba Yesu Kristo alienenda. He went out as usual to the Mount of Olives, and his disciples followed him. On reaching verse 40, the place, he said to them, pray that you will not fall into temptation. Lakini yeye akaondoka akaenda mbele kuendelea na maombi. Bwana wetu asifiwe sana. What is your custom? What is my custom? In reference to the faith that we have received. Nikipimwa katika hali ya imani na wokovu nimeupokea. What is my custom? What is that one thing that I usually or you usually do in terms of being found in the presence of God. Kwa hivyo ni vema kufahamu ya kwamba Yesu Kristo ambaye tunayemuiga siku zote na wakati wote, huo ulikuwa ni mtindo wake wa kuenenda mbele zake Mungu kuwa na ushirikiano. Na in the book of Luke chapter 23 verse 46, kuna maneno ambayo yameandikika pale, na Yesu aliyoyatamka, na akasema ya kwamba, Father, into your hands I commit my spirit. Kwa hivyo maisha yake yote alianza na katika kuomba, kwa sababu if you look in the book of Luke chapter 3 verse 21 and 22, pale ambapo anabatizwa, anapotoka majini, na Biblia inanakili sana akiomba, heaven opened. Kwa hivyo tunaona ya kwamba anaanza huduma yake katika maombi, na anafunga huduma yake pale anaposema ya kwamba mikononi mwako Mungu na nafsi yangu nimeikabidhi. Kwa hivyo anamaliza na kuomba. Kwa hivyo ni kudhihirisha ya kwamba yeye siku zote alikuwa na tabia ya kuomba, kwenda mbele zake Mungu katika ushirika. Bwana wetu asifiwe sana.
In the book of Matthew chapter 14:23 ni kifungu ambacho utakapoenda na usome ni pahali ambapo Yesu Kristo amewapa chakula halaiki ya watu he fed 5000 people na baada ya kufika jioni anawaambia wanafunzi wake ingieni katika merikebu mvuke naye anaachwa akiwaachilia kundi hiki he was left dismissing the crowd verse 23 inasema namna gani after he had dismissed them who the crowd he went up on a mountainside by himself to pray Bwana yetu asifiwe sana ni mtu ambaye ameshida mchana kutwa akihudumia watu katika hali ya kuwaponya katika hali ya kuwanenea katika hali ya kuwafundisha katika hali ya kuwapa hata mkate kwa hivyo jioni inapofika ni mtu ambaye ako na uchovu mwingi Bwana yetu asifiwe sana lakini anasema anaambia wanafunzi wake ya kwamba enendeni mvuke lakini mimi nisalie ili niondoe haraiki ya watu na Biblia inakiri na kusema ya kwamba baada ya kuwa chiria haraiki ya watu yeye hakufuatana na wanafunzi wake akaende akapumzike ila Biblia inasema namna gani yeye akaenenda katika upande wa milima na akaenda kuomba Bwana yetu asifiwe sana ni mara ngapi mchungaji ametuita kwa sababu ya mkesha na we have all the excuses we have all the huyu ni mtu ameshinda kazi. Lakini kwa sababu anafahamu the place of prayer in his ministry, in his life, akaona ya kwamba I better sacrifice this time kuwa na wanafunzi wangu nienende faragani nikawe na ushirika na Mungu Baba. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hivyo inasema ya kwamba prayer you must be ready to sacrifice. We must be ready to sacrifice. We must be ready to sacrifice. Pia in the book of Matthew, chapter 6, verse 6 and verse 16, Yesu alipokuwa anafundisha wanafunzi wake, akawaambia kwamba, when you pray, that is verse 6, and verse 16, akasema ya kwamba, when you fast, Na ni vema kufahamu ya kwamba jina hili when it was deliberate hakutumia the conditional word if he used adverb when meaning that prayer and fasting is not optional for Christians it is not optional It is a discipline that each and every one of us, we are supposed to cultivate. Bwana wetu asifiwe sana. Na ni vema kufahamu ya kwamba, this kind of discipline of prayer and fasting is very, very expensive. It is very, very demanding. It is very, very costly. Na ni vema kufahamu ya kwamba, tabia hii, ama mwenendo huu, ama tabia hii, ni kujitoa mtu atahitajika kujitoa kwa nini kwa sababu ni jambo ambalo liko na manufaa makubwa the higher the returns the higher the input obvious hauwezi sema ya kwamba utapanda have an acre and you expect to harvest mazao ya ikatano. Kwa hivyo ni vema kufahamu ya kwamba, hali hii ya maombi ni mwito ambao wewe na mimi tumeitwa ya kwamba tuwe na nafasi ya kutenga muda specifically kuomba. Bwana wetu asifiwe sana. Na ni vema kufahamu ya kwamba the kind of prayer we are talking about sio maombi yale huwa tunayaomba tunapokula chakula. Sio maombi yale tunayaomba tunapotoka hapa tunapoelekea Rogonot. No. Sio maombi yale ambayo tunayaomba kwa sababu tunasafiri. No. Ni maombi yaliyo katika kitengo cha juu. Bwana wetu asifiwe sana.
It is not an ordinary prayer. It is an extraordinary kind of prayer. Bwana wetu asifiwe sana. Na mimi siku zote nimekuwa nikiomba Mungu aachilie neema ya maombi, aachilie neema ya maombi kwa maisha yangu. Why? Kwa sababu ninafahamu na ninaelewa ya kwamba the only thing that will bring a difference in my life both spiritually and physically is the aspect of prayers. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu maombi yako na nguvu, yako na uwezo. Kwa hivyo ni vema kufahamu ya kwamba maombi kwetu sisi watu ambao tumeitwa, it is not an option. It is supposed to be our lifestyle. Bwana wetu asifiwe sana. Vile tunakunywa chai asubuhi, vile tunakula lunch usiku ya jioni, vile tunakula supper, that is how prayer in every believer is supposed to be. The other aspect of prayer, number two, prayer, it's also a tool of winning our battles. It is a tool of winning our battles. Kwa hivyo sitaenda katika maeneo ya maombi kwa sababu ni mahitaji, lakini nitaenda katika maeneo ya maombi kwa sababu kuna vita ninataka kupigana. Bwana wetu asifiwe sana. Ni vema kufahamu ya kwamba there are always attacking forces and powers that are constantly opposing us. Tunapotembea kutekeleza makusudi yake Mungu, there is always an opposing force. Na ni vema kufahamu ya kwamba, na diposa Paulo anapoliandikia kanisa la Waefeso in the book of Ephesians chapter 6 verse 10 to 12, anawaambia kanisa lile namna gani? Analiambia kwamba finally be strong in the Lord and in his mighty power. Put on the full armor of God so that you can take your stand against the devil's schemes. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba tunapoendelea katika maisha haya, katika ufalme wa mbinguni, kwa siku zote kutakuwa na pingamizi. Na diposa mtumishi wake Bwana Yoshua anapoagizwa ya kwamba wewe ndio utakaye kuchukua jukumu la kuongoza wana wa Israeli kuingia katika nchi ya ahadi, anaambiwa maneno yangana namna gani? You must be very courageous, you must be very strong. Why? There are some oppositions even if the promised land is there and it is guaranteed. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hivyo ni vema kufahamu ya kwamba kuna upinzani katika maisha haya ya imani. Biblia inaendelea kusema ya kwamba for our struggle is not against flesh and blood but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world and against the spiritual forces of evil in the heavenly realm. So the only way to wage war and stand against the devil and his schemes and plans is through prayers. Bwana wetu asifiwe sana. Hakuna njia nyingine, ni katika hali ya kuomba, katika hali ya maombi. Hapo ndipo tutapata na nafasi ya kushinda na kuangusha ngome zote za yule mwovu shetani. Kwa sababu Biblia in the book of First Corinthians chapter 10 kama sijakosea, Paulo anapoliandikia kanisa la Korintho anawaambia kwamba for our weapons, they are not worldly, but they have divine power. They have the power to demolish every stronghold. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba tunapoenda katika maombi, tunapoingia katika kitengo cha kuomba, ni vema kufahamu ya kwamba kuna nguvu ambazo tutaziangamiza, tutaziangusha. Bwana wetu asifiwe sana. Na ili tukaweze kuendelea, hata wana wa Israeli wanapotembea katika kuelekea katika nchi ya ahadi, unapata ya kwamba kuna milima, kuna mto Yordani, kuna bahari la Shamu, hata kuna jamaa anajitokeza anaitwa Balaam, anakuja kuwarani. Kwa hivyo ni vema kufahamu ya kwamba katika safari hii ya maisha, we shall always experience challenges and opposition, and the only way to wage war is through prayer. Bwana wetu asifiwe sana. Na nikasema ya kwamba it is an extraordinary nature of prayer. Si yale maombi tunayoomba wakati wa chakula. It is a place of prayer that we are able to receive power to demolish all strongholds.
Kwa hivyo katika maeneo hayo ya maombi tunapokea nguvu zinazotusaidia kuangamiza upinzani wowote. Bwana wetu asifiwe sana. In the book of Luke chapter 24 verse 46. Haya ni maneno yake Yesu alipokuwa amepanda na wana na wanafunzi wake na akawaambia kwamba msalie hapa nami nienende. Na Biblia inasema ya kwamba yeye akaenenda kwa hatua chache na akaenda akaomba na aliporejea anakuta wanafunzi wake wamelala. Verse 46 anawauliza, why are you sleeping? He asked them, get up and pray so that you will not fall into temptation. So that you do not fall into wakati mwingi tunapoanguka katika majaribio na kushindwa ni kwa sababu hatukuomba. Bwana wetu asifiwe sana. Ni kwa sababu hatukuomba. Kwa sababu kama tungekuwa tumeomba, ni kusema ya kwamba tungekuwa tumepokea neema itakayotusaidia kushinda. Itakuwa tumepokea rehema zake Mungu zitakazotupa ushindi. Kwa hivyo ni vema kufahamu ya kwamba tunapoingia katika kitengo cha kuomba, kile ambacho tunachokisema ni ya kwamba tunajipatia nguvu za kushinda majaribio. Bwana wetu asifiwe sana. Na ni vema kufahamu ya kwamba temptations will always be there in day in day out. And the only way to overcome those temptation is through prayer. Earnest prayer. In the book of 1 Kings chapter 18, pale ambapo mtumishi wa Bwana Elijah alipopanda katika mlima Karmeli, the Bible talks and Elijah earnestly prayed. Bwana wetu asifiwe sana. Earnestly ni maombi ya kitengo cha juu. Another dimension of prayer, another aspect of prayer, it is a place of spiritual exchange or transaction. It is a place of spiritual exchange or transactions. Katika hapa, katika ulimwengu huu tunaoishi, sijui kama kuna mtu ambaye ashasikia Nairobi Stock Exchange. Kuna mtu ambaye ashasikia that kind of, yes? Hapo ni biashara huwa ya mabadilishano. Lakini katika maeneo ya maombi, hapo ndipo we have heavenly stock exchange. Pale ambapo kuna mambo yanabadilishanwa. Utakaposoma in the book of Philippians chapter 4 verse 6 to 7, Biblia inasema namna gani? Inasema ya kwamba, do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present your request to God, and the peace of God, which transcends or which surpasses all understanding, will guide your hearts and your minds in Christ Jesus. Kwa hivyo uliingia katika chumba cha maombi, wewe ukiwa na anxiety ni? Yes, ulikuwa na kufadhaika. Kwa hivyo niliingia katika ofisi yake Mungu, chumba cha maombi, nikiwa na hali ya kufadhaika kwa sababu ya mambo fulani, moyo wangu ukiwa ni mchungu, moyo wangu ukiwa na kilio, moyo wangu ukiwa na maswali mengi. Lakini ninapoondoka, nitaondoka nimebadilishiwa, sasa nitaondoka na amani. Bwana wetu asifiwe sana. Na jambo hilo linajidhihirisha sana in the book of 1 Samuel chapter 1, pale ambapo mtumishi wake Bwana Ana anapoenda pale Shilo katika madhabahu yake Mungu, anaenda akiwa na kilio na maswali mengi na majozi mengi. Lakini anapomimina moyo wake mbele zake Mungu, mtumishi wa Bwana aliyeko katika madhabahu haya anaitwa Eli, anamwambia kwamba enenda kwa amani na kile ambacho umekiomba Mungu wa Israeli akupatie. Na neno la Bwana likasema ya kwamba tangu siku hiyo moyo wake haukukujamana tena. Bwana wetu asifiwe sana. Alienda kwa kilio na maswali mengi na kufadhaika na uchungu ndani ya moyo wake, lakini alipo ondoka, hata alikuwa na uwezo wa kula, alikuwa na uwezo wa kutabasamu, alikuwa na uwezo hata wa kucheka. Bwana wetu asifiwe sana. Hivyo ndivyo tunavyosema ya kwamba maeneo ya maombi, it is our heavenly stock exchange, if we can equate that way for easier understanding.
Kwa hivyo tunapoingia katika maeneo ya maombi, tukiwa tumebeba mizigo mizito, tukiwa na maswali mengi, tukiwa hatujui mbele wala nyuma, tutaondoka with a very clear direction. Bwana wetu asifiwe sana. Nitaondoka pale with a very clear direction. Mtu ambaye anaitwa Jehoshaphat in the book of second chronicles chapter 20 anainukiwa na adui zake na anamwendea baba Mungu wa Ibrahimu na anamwambia kwamba sisi hatujui kile tunavyostahili kukifanya, lakini macho yetu yamekuelekea kwako. Wao wakawa na hali ya kufunga na kuomba, lakini baadaye neno la Bwana likamfikia na akaambiwa kwamba utafute waibaji waongoze jeshi lote la wana wa Israeli. Na alipo walipotoa patufa waibaji wakaongozwa wakisema ya kwamba wewe yu mwema, fadhili zako ni za milele, ushindi ulipatikana. Kwa hivyo mtu ambaye anaitwa mfalme Jehoshaphat alipoenda kwake Mungu hakuwa na any direction, hakuwa ni ajapo na kufahamu, je, nimeinukiwa ni vipi, how am I going to deal with this enemy. Alikuwa na maswali mengi, hakuelewa, lakini alipokwenda katika maeneo yake Bwana katika hali ya kuomba na kufunga, he was given divine strategic plan. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hivyo tunapoenda katika maeneo ya maombi, tuko na maswali mengi. We are at crossroads. Hatujui twende mbele wala nyuma, ama kulia ama kushoto. Tunapofika pale, tunamwambia Bwana, mimi sielewi, mimi sijui, mimi sifahamu. Yeye ni mwaminifu. Biblia inasema ya kwamba baada ya tunapoachilia mioyo yetu mbele zake, and the peace of God which transcends all understanding will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hivyo ni vema kufahamu ya kwamba mizigo yote ambayo tumeibeba, tumeibeba kwa sababu ya kujitakia. Wakati mwingine mtu aweza akasema maneno ukahisi kama ni maneno mazito, but that is the truth of the matter. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa sababu ikiwa Biblia inasema ya kwamba tusifadhaike tena, bali kwa kila jambo katika hali, about anything, but in every situation, kama Biblia yako ni kama yangu, in every situation. So the situation that you are going through, my brother and you my sister, it is not outside this every situation. Na Biblia inasema ya kwamba by prayer and petition with thanksgiving present your request to God. Have you presented your request to God, na ili akakubadilishie the anxiety, mzigo ambao umeubeba wa jamii, mzigo ambao umeubeba wa kazi yako, mzigo ambao umeubeba na maswali mengi ambao unasikia na umiza moyo wangu wako. Ni vema kufahamu ya kwamba unapoingia katika chumba kinachoitwa maombi, Bwana wetu asifiwe sana, utaondoka na amani, utaondoka na amani. Kwa sababu hivyo ni ukweli kabisa. Kwa hivyo the enemy, na ni vema kufahamu ya kwamba the enemy understands the power that prayer generates in the life of a believer. Anaelewa. And as such, he will fight to keep us from the place of prayer. Kwa hivyo anaelewa nguvu tunazipokea hapa. Kwa hivyo atafanya juu chini ili kutupatia shughuli za run up and down, hatutapata na nafasi ya kuingia katika ofisi hiyo inaitwa maombi. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hivyo kwa sababu hatutakuwa na nguvu, when the enemy comes, inasema ya kwamba he will overrun us. Why? Because we did not have power. In the book of 1 Thessalonians chapter 5 and 18, Paulo anapoliandikia kanisa hili la Thessalonike, anawaambia kwamba pray without ceasing or pray continuously. Why? Because this is the will of God. This is the will of God in Christ Jesus. Pray continuously. Pray without ceasing. Kwa hivyo ni kuomba asubuhi, kuomba mchana na kuomba jioni, each and every moment we are in prayer. Bwana wetu asifiwe sana. Wakati wote tunaomba, kwa sababu kuomba sio lazima tuwe tumepiga magoti, sio lazima niwe nimeinua mikono, sio lazima niwe ninatoa sauti. Hana alipokuwa katika Shilo, kile ambacho kilichomfahamisha Eli Hana anaomba ni kwa sababu ya midomo yake ilipokuwa
ilikuwa ikicheza cheza. Lakini kumbe akasema ya kwamba mimi ndani yangu ninaomba kwa moyo wangu. Kwa hivyo ndani yangu kuna ugua, ndani yangu kuna kilio. Na dipoza unaona mdomo wangu kama unacheza cheza. Kwa hivyo ni vyema kufahamu ya kwamba hakuna jambo lililo na uwezo wa kunizuia mimi, kunizuia wewe kuwa katika maeneo ya maombi. Na ninapomaliza, kuna maswali manne ama matano ambayo nimeyaadarai na nika highlight. Na nikasema ya kwamba we would like to ask ourselves very hard questions. Very hard. Ndio Bwana ametutembeza from January na siku ya leo tunasema ya kwamba ni mkono wa Bwana umenibeba. Lakini haya maswali manne sitaki unijibu kwa sababu hata mimi sijui yalitoka wapi, lakini nikaipata nikijiuliza hata nami. Now ujirate into the scale of 1 to 5. Scale of 1 to 5 each question. The first question, the first hard question we'd like to ask ourselves, how has been my prayer? Na nikaandika the word my deliberately so that inisome mimi. How has been my prayer life in the first quarter of 2022? How has it been? My prayer life. Maisha yangu ya maombi yamekuaje? Hilo ni swali ambalo tunastahili kujiuliza. Swali la pili ambapo ningependa kuandika na nijiulize, kwa sababu nilipo tazama from January up to March, mwisho wa March, there are 13 Wednesdays. 13 Wednesdays ambazo mchungaji ametuita na akatuhimiza ya kwamba kujeni ni siku yetu ya maombi. Kujeni ni siku yetu ya maombi. Kujeni ni siku yetu na maombi. Sasa nikajikuta nikijiuliza, out of 13 Wednesdays in the first quarter of the year 2022, how many Wednesdays have I been able to attend that prayer service? It's very hard question. Lakini my brother and my sisters, until such a time we ask ourselves very hard questions, hatutaenenda. Swali la tatu ambalo nilipata nikijiuliza, there are also 13 Sundays in the first quarter of the year 2022. Lakini pia nikajiuliza, kwa sababu mchungaji ametenga 1 hour from 9 to 10 nilisara maombi, devotion. Nikajipata nikijiuliza, out of those 13 Sundays, how many Sundays have I been found in that worship service? Bwana wetu asifiwe sana. How many services? Na ni vema nikufahamishi ya kwamba mambo ambayo yanayotufunga na tunakosa kufika hayo saa tatu, in most cases sio mambo yaliyo na uzito duna, dada yangu. Unajua ni wakati mwingine we better tunaongea hard questions. Hard questions. Kwa sababu kesho asubuhi kuna siku nikapigia mtu mwingine akalikuwa akiniuliza, "Idhawajeri, uko area?" Hapana, nikamwambia, mimi niko Karatina, kwanza ninakunywa chai." Akashangaa. Na siku na Karatina? Hapana, nililala wapi? Nilikuwa nimelala Ruai. Lakini saa moja nilikuwa wapi? Sasa ikiwa mchungaji ataniita saa tatu, surely nitakosaje kufika? Kwa sababu the same Baba Jerry alikuwa saa Karatina saa moja, is the same Baba Jerry anaitwa na mchungaji saa tatu. Bwana wetu asifiwe sana. Tulizane hard questions. Kwa nini? Because until such a time we ask ourselves very hard questions,
tutakuwa na maswali mengi na mimi nitakuwa na maswali mengi. Maswali haya niliyapata yakinijia katika moyo wangu. By the way, these teachings nilikuwa nimezifanya jana. Lakini nilipoamka usiku kitu saa 10 na saa 10 kwa sababu nilipokuwa nikitazama the teachings, this ni karabu yenye ilikuwa hapo nilikuwa nimemaliza ninafunga nayo nikajipata nikijiuliza maswali haka aina hiyo. Bwana wetu asifiwe sana. Na nikashindwa, je, nikikuuliza swali kama hiyo, in most cases you will feel as if ninakukanyanga. Lakini hata mimi nilihisia kwamba ninakanyangwa. Kwa sababu in the out of na pia question number 4 nikajiuliza, in the month of January, February and March we have 90 days. Nikajipata nikijiuliza, out of 90 days how many days have I fasted? How many days have I fasted? Kwa sababu nikajipata nikijieleza ya kwamba ndio Baba Jerry unasema ya kwamba katika ofisi ya maombi hapo ndipo kuna nguvu, hapo ndipo kuna uwezo, hapo ndipo kuna mabadiliko. Lakini sasa hebu niambie, out of 90 days how many days have you been found in this office called prayers and fasting? Bwana wetu asifiwe sana. Very hard questions. Usinijibu. Question number 5 ambayo nikajipata nikijiuliza, ndio nimejirate vile nimetembea kipindi hicho cha 2022, the first quarter. Question ya mwisho, swali ya mwisho nikajiuliza, what kind of action will I take? Kwa sababu na ni vema kufahamu ya kwamba hapa nimeandika will I take, not will you. No. Why? Kwa sababu wokovu, it is an individual business. Kwa hivyo, nikajipata nikijiuliza, dio Baba Jerry umesema hivyo, haukupatikana maombi ya asubuhi za Sunday, haukupatikana katika siku, haukupatikana katika maeneo ya kufunga, haukupatikana hata mchungaji alipoitana on Wednesday. Sasa, tangu sasa na kuendelea, what kind of actions will you take, will I take in the second quarter of the year 2022? Bwana wetu asifiwe sana. Kwa sababu hii ni wiki ya kwanza in the second quarter of the year 2022. Sasa nikajiuliza, ni nini hicho nitakacho kifanya. Sitakuambia, lakini wewe ujiulize swali kama hilo. Unapotazama maeneo ya hali yako ya maombi, imekumesha yako ya maombi imekuwa namna gani? Na sasa ni swali lipi utakanichua, ni shughuli gani, ni jambo gani utakalo lifanya? Ili tumalize, in the book of Isaiah, and I'm in the book of Isaiah chapter 18, tutasoma up to 20. Haya ndio maneno ambayo wana wa Israeli wanaelezewa, na they are the same words ambayo wewe na mimi tunaelezewa asubuhi ya leo. This is the word of God. Isaiah chapter 1 verse 18 up to 20. Biblia inasema namna gani? Come now, let us settle the matter. Biblia ingine inasema ya kwamba, let us come and reason together. Let us come and reason together, says the Lord. Though your sins are like scarlet, they shall be as white as snow. Though they are red as crimson, they shall be like wool. If you are willing and obedient, you will eat the good things of the Lord. But if you resist and labor, you will be devoured by the sword, for the mouth of the Lord hath spoken. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hivyo nilipojiuliza maswali hayo, hilo neno likanipa faraja sana ya kwamba Mungu, ninapotazama, kwa sababu nilipotazama maisha yangu wewe na nikaona ya kwamba hata maisha yangu yanamekuwa na gaps hapa na pale gaps. Na sasa na neno hilo likaja likiwa la faraja sana ya kwamba Bwana ananiita nifanye nini?
come, we reason together. Bwana wetu asifiwe sana. Na nikaomba Bwana anisaidie ya kwamba tangu sasa na kuendelea, in the second quarter of the year 2022, nitaenda katika kiwango kingine. Bwana wetu asifiwe sana. Ningependa tusimame ninapowakaribisha praise and worship team. Unapojiuliza, ndio Bwana amekubeba the first quarter of 2022, amekubeba na tunasherehekea ushindi wake Mungu. Lakini ni vema kujiuliza, je, ulipatikana praise and worship welcome, and je, ulipatikana mara ngapi katika maeneo ya maombi? Ulipatikana siku ngapi katika maeneo ya kufunga na kuomba? Je, ulijitolea namna gani? Kwa sababu ndugu na dada yangu, vita zingine ambazo tunazozipitia na mizigo mingine ambayo imekuwa ni kizugu mkuti katika maisha yetu, it is only a prayer. Kuingia tu katika ofisi ya maombi na tuwe tumeshughulikiwa. Kwa hivyo nikasikia kwamba ni vema Mungu, na nikamwomba Bwana anisaidie, amimine neema ya maombi, animine kibali, that grace of prayer and fasting in the second quarter of the year 2022, I be a different person. Enda mbele zake Bwana unapo tafakari maneno hayo, na umwambie Bwana akusaidie. Praise and worship atatuongoza, and then our ref mchungaji wetu atatumalizia. We bless you. We give you praise, Lord. We give you praise. We give you praise. We give you honor. We praise you. We thank you, Lord. In the name of Jesus. Father, we worship you. We bless you in Jesus' name. Thank you, Lord. Hallelujah. I thank God for this wonderful time. It has been a week of prayer. It has been a week of traveling before the Lord. The week of seeking the face of God. In the name of Jesus. Today marks the end of that season, the season of praying. We can take it as a season of giving birth, the season of labor. Today, in the name of Jesus Christ, believe God that it will not be in vain, that the reward that he's talking about for those who seek him, today he will be found. In the name of Jesus Christ. The Bible says in the book of Exodus 24, 15 and 16, that the cloud covered Mount Sinai for 6 days. But on the seventh day, Bwana Yesu asifiwe. On the seventh day, God called Moses in the midst of the cloud. What you have been calling God for the last 6 days. Today, believe God for the voice in the midst of the circumstances that you have been asking God for. He will answer you. In the name of Jesus Christ. We give you praise. Lift up your voices before the Lord. In the name of Jesus. It is the time of giving birth. You cannot get tired. You cannot be quiet before the Lord. It is the time of giving birth. In the name of Jesus. We give you praise. Hallelujah. What we waited for,
Asante kwa kutusikia, asante kwa kutujibu maombi, asante kwa neema yako. In the name of Jesus, even for the grace of prayer, in your presence, oh my God. Katika jina la Yesu, utembele Bwana. Katika jina la Yesu, hayo mahitaji makutane nayo. Katika jina la Yesu, tuombe Mungu, usende tasoma. In the mighty name of Jesus, we thank you, Lord. We worship you, my Father. In Jesus' name, Lord. Father, we thank you. Asante Bwana. Kwa wewe ni mwaminifu. Ajabu na siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Ametenda maajabu. Siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Father, you have done so much for us.
Umetuleta ubari huu mfalme wa falme kwa mapenzi yako. Upendo wako umetuzingira kwenye kila hatua ya safari yetu. Umetulinda kutoka na maofu mengi ambayo adui angetaka yafike kwetu. Umetuinua, umetupatia sehemu iliyo ya juu ya utukufu wako mfalme wa falme. Hata kama tulikuwa wakuaibika, utukufu wako umekuwa juu yetu. Hata kama tugeshidwa katika safari, tumefurahia ushindi wako. Watoto wetu umewalinda Bwana, umekuwa pamoja na wao. Wameondoka, wamelejea wakiwa na nguvu. Wameondoka, wamerejea wakiwa na afya. Asubuhi ya leo Jehova, twataka kuja mbele zako kusema ni asante. Twataka kuja mbele zako kulitukuza jina lako. Tulipokuwa wagonjwa, ni wewe uliyetuponya. Ori mashaka dabayana. Wakati tulikaa kama tuko jangwani, upungufu kaonekana kama ndio hali yetu. Ulifungua visima, tukapata maji ya kunywa. Jina lako litukuzwe na lihimidiwe. Oh, wakati ambapo tulikuwa chini, mioyo yetu ikasikia inadhoofika, ulilituma neno likatuinua, likatupatia ile nafasi ya kuishi tena, ya kuwa na revival katika maisha yetu. This morning we want to say thank you. This morning we want to glorify you. This morning we want to say there is none like you, oh God. If there be any time when we have behaved in a way that has suggested we are not grateful, we repent in your presence this morning. Because we know tumefika hapa kwa uwezo wako. Ni wewe Bwana uliyetubeba. Wakati mwingine shida zinafika, tunapata manunguniko mioyoni mwetu. Lakini Jehova, asubuhi ya leo tunajua hata katika hizo shida ni wewe uliyetubemba, ni wewe uliyetupatia ushindi, ni wewe uliyetuinua, ni wewe uliyetupigania. Mishale ni mingi iliyoelekezwa kwetu, mingine tuliiona, mingine hatukuona, lakini yote uliizima. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. We have just come to say thank you. We have just come to say thank you. We have just come to say thank you. We have just come to glorify your name. We have just come to say that there is none as you are. We have just come to say that you are the rock of our salvation. Wewe ndiye ambaye tumesimama juu yake. Wewe ndiye ambaye tumejengwa juu yake. Hatuwezi bila wewe. Kama sio wewe Bwana, tungelikuwa wapi siku ya leo? Kama sio wewe Bwana, kama kanisa, tungelikuwa wapi siku ya leo? Hara mashaka na bayanda. Umetushikilia kama kanisa Bwana. Umetupa mkate mfalme wa falme. Tumefika nyumbani mwako tukiwa na njaa. Tumefika nyumbani mwako tukiwa na kiu. Na kila wakati tulipofika umetushibisha. Kila wakati ulipofika umetunywesha Bwana. Wengine wakafika na mizigo mingi iliyowasukuma. Lakini tulipofika katika hii nyumba yako tukaondoka tukiwa wepesi. Jina lako litukuzwe mfalme wa falme. Jina lako lipate sifa. Tukainua mikono yetu mbele zako tukiwa na shida na mambo yaliyokuwa mazito. Na Jehova ukatusikia. Jehova ukatutendea. Magonjwa ukayaponya. Milango ya fedha ukaifungua. Relationship zilizokuwa zinazarabaratika ukazirejesha. Asubuhi ya leo tumeleta dhabihu ya shukrani. Tumekuja kusema ni asante. We have come to say thank you. We have come to glorify your name. We have come to say there is none as you are. We have come to say you are Ebenezer. You are Ebenezer. This far you have brought us up.
tulipokuwa tunamaliza za mwaka tukaambiwa micron imefika tukashindwa maisha yetu itaenda namna gani. But see where we are, oh Lord, see where we are, oh Lord. You have carried us through, you have won battles for us. Amen. Wakasema Afrika miri itaokotwa, lakini wewe ni nani tunaye kuabudu? Ukaja ukatuokoa, ukaja ukatuponya, ukaponya nchi yetu, ukaponya miili yetu. Asubuhi ya leo twaja kusema ni asante. We have come to say thank you. Thank you, Jesus. We have come to say thank you. Thank you, Jesus. We have come to glorify your name. We have come to say that there is none as you are. Sio ya kwamba tunafaa, Bwana, ni kutupenda umetupenda. Amen. Oh, si ya kwamba tumefanya chochote kuhitimu kuwa partakers wa neema na kibali chako. Amen. But you have been so good to us, oh Lord. We don't know what to say. Amen. But we pray that this thanksgiving coming from deep within our hearts, Amen, will be acceptable in thy presence. Will be acceptable in thy presence. As we say, Ebenezer, that's why you have brought us. It gives us the confidence of going on. In the name of Jesus. Wengine wakainukiwa kazini, Bwana, ukawatetea. Wengine biashara zao zikaenda chini, ukawafungulia milango mingine. Wengine hawakuwa wameokoka, mwaka huu umewaokoa. Umewaleta kwako. Maombi ni mengi, umeajibu mwanzo wa mwaka huu. Jina lako lihimidiwe. Jina lako litukuzwe. Tuungane pamoja na malaika kusema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Mtakatifu, mtakatifu ni wewe, Jehovah uishie milele. You have done so much for us, oh God. You have done so much for us, oh God. Umezima mioto iliyowashwa ituchome. Oh, rimasandere babosha karimakata. The devil may have desired to sift some of us, but thank you, Jesus, because as you sit on the right hand of the Father, you have prayed for us. You have prayed for us, and that is why we are studying today. You have prayed for us. That is why we are studying today. We are studying because you have spoken a word on our behalf. We are studying today because your Holy Spirit intercedes for us with groanings that cannot be understood by men. When we can't be able to say it, when we can't be able to see it, when we can't even be able to perceive it, you are able to present it to the Father on our behalf. We thank you, our Father. We give you glory, our King. Rima shakarabayanda. Rebe santa. O shakiri makode basante rebayanda. You are such an awesome God. There is none as you are. Tunakupasifu mfalme. Tunakuinua. Father, we would like to bring a sacrifice of thanksgiving in your presence. Not enough, but as a sign of the gratitude in our hearts. Saying, Lord, you have done so much for us. And we too would want to be a blessing. As we give our offerings of thanksgiving, we pray that they will be acceptable in thy presence. And the work for which they have been designated to take care of the orphans, O God, will please you, will come before you as an aroma, sweet and acceptable in thy presence, to the glory and to the honor of your name. And as we give this sacrifice of thanksgiving, we pray that you'll continue increasing that which we have, that we may continue being a blessing. In the name of Jesus, we thank you, Lord, and we give you praise. In Jesus' name.